unajua hii bole yake na saa hii hataki pressure. Vitu mingi unajua pia maofisi ni aje yeye mzee. Tulishinda kazi 27 million. Na hata hakuna kinyo tulipata wagwa. Mambo vipi sasa inakuwaje? Karibu kwenye Tikitaka Show maskana ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanasporti ambao unawakubali. Na leo nimechill mtaa fulani hivi amazing hivi niko na mwanangu hapa sijui ni mwite legend ama ni mtu nani lakini wengi najua kimono unamjua lakini ataji introduce na tutapiga story mob sana na yeye. Niaje bro? Safi mike. Eh, mzee uji introduce. Kwa majina ni Onguso Wesley. Mchezaji wa hiki tunaitwa soka. So nashukuru. Thanks sana mzee kwa kucome through. Na mzee story yako yani niko na vitu mobs nataka kujua. First of all kuna kitu moja wasiojua yani naweza sema kwa career football you are one of the luckiest player kwa sababu ulimaliza form 4 hivi na ukaanza kucheza Premier League. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli unajua ukicheza ukisoma mali mpira imeanzia. Lazima vitu vingi zitakuwa through mob sana. Ulikuwa chuo gani? Nilianzia Msire. Msire walikuwa naita box 8. Kutoka hapo. Ikiwa chini ya principal mkufunzi ambaye alikuwa anaitwa Dennis Mnyendo. Tukatoka naye hapo tukaingia St. Ignatius Mkumo Boys. So huko ndio mali kutoka hapo. Direct nikaingia Nairobi na nikaingia Madhare. Yaani after form 4 ulijoin Madhare. Hebu niambie Madhare ilikuwa kuaje na safari ilikuwaje wewe kwa ndio umetoka tu shule hivi na ukajipata hapo kufika pale nilipata hapo Madhare kulikuwa na wazoefu kulikuwa na watu wazoefu kwa kina Faita Ayonga to Ayonga to wote umekuwa na Ayonga to Ayonga to nimecheza nao mzee dada au matwins ilikuwa Ayonga alikuwa anacheza fullback na wewe pia ni fullback hapo kulikuwa na ule David Mwangi Kangi ni pole pole tu na until mpaka mambo ikaingiana ni aje unapatiwa dakika 10 dakika 5 natulia. Okay, so ulika Madhare for how long? Madhare nilika season 2. Season 2 ukatoka? Nikatoka sasa nikaingia wapi? Nikaingia Sudan sasa. Ukaenda Sudan? Sudan uko unapigana timu gani? El Malakia. Yeye ndio nilikuwa napiga hapo baa sana. El Malakia ilikuwa Sudan. Ulika huko tena for how long? Season 2. Na huko challenge ilikuwaje? Hali ilikuwa je huko boli huko? Huko unajua kuna ball mingi game ni usiku. Hiyo joto. So game mingi ni usiku hakuna game za mchana. Okay. Hata tizi ni jioni kwa sababu huko. Lakini huko ni hard bale. Huko lazima kwe uko na roho. Okay. Lazima uko na roho. Lakini ya vitu zote kwa hiyo tisa lazima watu manage. Kweli. Mchezaji anajua ni sisi ni majeni man. So kweli. Leo hapa kesho pale, leo hapa kesho pale. So lakini mambo ilikuwa tu poa. Ukapiga season 2 Sudan, nikarudi. Nikakuja nika join Nakumat. Nakumat. Na kidogo hizi hata Sudan playing time bado ilikuwa ile. Unapiga shughuli. Sana. Sasa huko unajua, kwa hiyo huko unaitwa foreigner. So lazima ucheze, lazima ugive 100. Okay. So kufika pale. Kutoka hapo nikarudi. Ingia Nakumat. ITC yangu iko itoka. So ikabidi tena nirudi Sudan. Okay. Kwa mtu mwenye kwa mse mwenye ajui ITC unamaanisha nini? International Transfer Certificate. International Transfer Certificate. So ukiwa hapo ni venye ulitoka Sudan ukakuja ukarudi Kenya. So lazima Federation ya Sudan ingetuma hiyo ITC. Ndio ili niweze kukua eligible tena kucheza kurudi kucheza huko. So bila hiyo kuacha au kutuma. Walikuwa medinda jojo timu ilikuwa inachezea ni timu yani ilikuwa ni timu bigi so walikuwa wanataka nitoke wakati. Okay. So ilibidi tena hawa Kenya wakituma hiyo request wale wa approve. Wakituma wale wa approve. Ndio ndio ikabidi nirudi nikaelewana nao nikacheza tena season nusu. Ndio nikarudi sasa. Kurudi ah. Nikaingia Western Steamer sasa. Western Steamer. Ingia Western Steamer. Ngapatana na marehemu mkufunzi Bana Omino. Kisumu Piga na yeye, tukapiga season, tukamaliza top 5 hiyo ni mwaka gani? 2016 na kina Muguna, Joash, Joash hapo kwa nyuma
Modiso Juangu wako ameenda alikuwa ameenda alikuwa wazito. Yeah, alikuwa wazito. Yeah. So na ndio tulikuwa na Deni Sky huyo bado wazito. Uh-huh. So hapo ni watu tulikuwa tunacheza nao sasa hiyo. Hiyo kikosi hapo Western Stima. Western Stima. Western Stima tuna kupiga miaka ngapi? Kupiga tena season 1 na 1.5. Nika hapo sasa nikapata ile time ya ile ya Hull City ile sasa. Ukiwa Western Stima? Yeah, hiyo ndio ndio. Mkaangukia dili Hull City. Dili yetu kingia Hull City sasa. Okay, okay. Ile SportPesa All Stars. Eh, nakumbuka. Ndio tukaenda Hull City. Hull City. Oh, ulikuwa kwa SportPesa All Stars. Eh, nimekumbuka alikuwa select ma player kwa mazote. Eh, kwa timu zote za nini? Tukapiga SportPesa All Stars. Mhm. Tukarudi. Eh, mkaenda Hull City. Tukaenda Hull City. Mhm. Tena tukarudi. Eh. Tena tukapata ile ya tena SportPesa All Stars ile ya ya kwenda Spain tena. Okay, okay. Ile tena kupigwa na Kondoba mzee. Eh, ni kwa moto. Wewe wewe wewe. Hebu tuongelee hizo hiyo journey ya Hull City na ya Spain. Ilikuwaje na sasa ulionaje yani experience ilikuwaje? Unajua tukiingia Hull City? Mhm. Eh, mzee unajua huko Kenya mzee atunaga ati ile baridi hivyo sana ile kwa hiyo change of climate. Eh. Fika huko mzee baridi. Eh. Eh. Tizi. Eh, niko acha. Eh. Tizi mzee. Mhm. Hatutaki kutembea. Aha. Hata utaki kutembea nje. Ukae tu kwa hoteli juu kuna joto. Aha. Baridi liko inapiga serious. Aha. Hiyo baridi liko inapiga serious. Aha. So tukatoka hapo lakini tukaenda hapo tulienda. Aha. Tulienda tukotulini. Tulipigwa 2-1. Oh, huko hivyo. Eh, tukiwa na ham, am ndalipiga kabao hiyo. Am Firmino. Eh. Aha. Hiyo bao. Aha. Hiyo bao yetu ya 2-1. Aha. Juu nyingine tulijipiga on goal. Shakama jipiga on goal hiyo ilileta cross ya bao. Shakama kaigonga taa ndani. Eh. Alimalizia matasi. Oh, eh mlungu matasi. Eh. Mhm. Zena zayo baridi inatupiga, inatupiga. Eh. Mkanyorosho huko. Tukapiga tu hapo, tukakuja tukatulia. Mhm. Then sasa ndio tukapata years. Then sasa. Eh, KPL All Stars. Eh, hiyo sasa KPL All Stars. Sasa ndio tukaingia tena Spain. Eh. Lakini huko ni faa. Eh, tulitudu. Eh. Lakini ni kurembo jo. Eh, Spain. Eh. Tulienda paka tuko na sasa wapi? Sevilla. Ah, sasa Sevilla. Eh. Na sikia kwanza tucheza na timu nyingine mzee. Eh. Tulikuwa na kocha huko na kama ilikuwa moto wewe. Ndakuza tafuta Majid. Eh? Tafuta Majid. Eh? Majid. Hapo sasa imuulize nini tufanyike huko. Majid mlikuwa naye kwa hiyo All Stars. Ai, ama uliza Saimo kocha wa Posta Nairobi United. Eh. Eh, by the way, Saimo. Yeah. By the way, afa kumtafuta pia ili ya kigena story. Nini tulifanyiwa Spain? Ehe. Baka anashika kijua iko inje. Ehe. Anashika handball ya kijua iko inje. Ehe, tuliteswa. Ehe. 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 Ah, suli, ama Boni. Boni unajua baka, Boni, nani mekamacha. Ehe. Boni kipa. Tuliteswa. Ehe. Ehe. Ulo nani mara ngapi? Ehe, tulitoa mara 3 na atuyoni. Na mbalo muyoni? Ah, ati. Atuyoni si ati jokes, atuyoni niki, atuyoni, yani ngo, eh. Inapigwa kupigwa. Wacha, we, eh. Suulizo Ovela, Ovela anakimbia hivi, tumbi, Ovela unaenda, anajipata huko peke yake. Juzo anataki kuimbia, ini noma, mm-hmm. Hiyo Kondoba, mm-hmm. Walituonesha ngoma, Na njini ma All Stars? Ati All Stars, mm-hmm. We, mm-hmm. Ili bidiadi, yeah. Ndeta kutumia hati hizo vini. We, kama makochi wa Barcelona ulikuja kutusaidia sasa. Walk easy. Wewe. Asema bana. Eh, unakuja kwa zaidi ya tizi. Maka tizi sasa wanatuaminyani aje? Haifai mfanye hivi, msikue na mbio. Huku ni brain. Huku si energy. Ehe. Nimepeleka unga huku. Huku ikipigwa hivi. Eh. Usifuate huyo mzee. Wewe back Max. Max space. Hapo eh. Ehe. Si ndio tukizana Sevilla? Ehe. Ndio kimoja tulipigwa 2-1. Eh, mkizana Sevilla. Eh, sasa. Oh, sasa hapo ni Hiyo ni game ya pili, hiyo ni game ya pili. Ya kwanza tulipiga mkono. 5. Ya pili ndo tulipiga. Ya pili ndo tulipiga 2. Eh, tulibambana. Eh. After sasa wale makocha wametuonesha niaje. Mm. By the way, hata ukiangalia boli ya Kenya. Mhm. Yenye si kama huko. Eh. Wale sio wako tu mbele hiyo. Eh. Kwanza ni hiyo tactics. Eh. Wale tumeona tactics kwanza wasi. Eh. Wa pili ndio kidogo. Ilibidi ndio tukipata na ya pili ndio tukicheza Nana alikuwa anashika huu wa Cameroon Onana. Oh Onana kisikia nini? Onana yo Sevilla. Ehe. Yo Onana alikuwa anashika. Yenda kwa post. Eh Nana. Na ana unaweza mfunga rais hivi kweli? Eh. Jamani mfupi lakini eh akona. Akona. Reflex yake iko juu. Acha mchezo bwana. Eh. Yes. Huko tu ndio niliona. Mhm. Maji tu yana sasa tuka
ukateso, unaona ukateso. Hata England ndio ukateso hivyo sana, lakini Spain. Umeangalia jo unaangalia ile clock. Unaomba unaomba first half ifike and dakika 15. Unasema unaangalia clock hivi unafikia dakika 45. Unaangalia pale juu. Oh, ile ile big screen ya nini? Unaangalia wa. Dakika 30. Sasa umekatikiwa katikiwa. Si katikiwa, mumegongwa. Sasa baka unaomba hata hata hiyo ball isikuje side yako. Juu. So tukamaliza hapo. Hapo tulikuwa na kina Patila, Patila, Masha. Oh, Masha mmoja mwenye kugorsa hii. Masha huyu wako Taska. Oh, Masha ya umrasta. Tulikuwa na bana sahi kocha wa posta. Godiola. Usiulize walikuwa naongea ama nikukaa tu pale. Ilikuwa moto. So tukamaliza hapo by the way tukatoka hapo. So kurudi. Sini kama nimeingia sofa paka. Oh, ulikuja kwa sense sofa paka. So ukatoka kwa simu kwa sense sofa paka. Sofa paka. Hiyo tunayo hizo nilikuwa fiti jo. Sofa zile zilikuwa fiti tukapiga. Tulikuwa na ule ule kocha nitaku aje. Ule Mhuji. Nani Mkata? Asi Mkata kuna mwingine. Kuna asi yako akoko Mhuji. I think ni URA. So tukatoka tukapiga tukimaza top. Tumaza top 3. Kwa top 3. Kutoka hapo ndio nikaingia sasa goal. Uka send goal sasa. So hapa kulika follow season mzima. Oh, season moja. Season moja. Okay, ukaingia. Hapo sasa ndio sio hapa kani kwa sofa. Nilikuwa naitwa hiyo taifa, nilikuwa naitwa taifa. National team. Hiyo national team pia tuongelea pia. Nikatoka hapo. Tukakuja nikaingia goal. Goal tukapiga, tukachukua ligi. 2018. Chukua ligi sasa ndio tukaenda hizo CAF. Ni champion. Pia na ilikuwa nijanipoa hiyo CAF. By the way hata CAF ni kitu fiti ba. Huko experience ilikuwaje ama experience haiko kama. Huko naye kuna mali tuliona experience. Experience. Tunisia. Wewe. Walikuja hapa maacha by the way. Maacha. Nakumbuka. Maacha tuka draw. Mkadro nil. Nil. Game ya mvua. Wacha tuende huko sasa. Wewe umeona sasa mnauzua uoga paka hapo. Mnaingia tu hivi. Experience 5, experience 5, experience 5. Nani unasema sasa? Paka wale wasi wakupiga stamp pale kwa airport. Oh, wanaambia mnapigwa. Ni mafans wa experience wewe. Your team iko na mafans. Paka kwa airport mnazio kwa airport. Mnaambia watano. Sasa waje huko tuliona wazee hai, kuna wazee wazee hapo. Tutaolemea. Wacha ngoma huko. Walitutoa mbio. Na hapo ndio mafans wao wakiona mnaolemea. Wanaacha zile maflower na rusha grao. Ni wa bold hakuna. Unajua tufunga dakika 20 hapo. Sasa tukaji tukaingia sasa mzee ngoma zetu tunawachilia pia sisi. Willis, uliza Willis. Coach Willis. Alibeba juu juu baka changing room. Alienda kutafuta ball. Akasukuma ball boy. Kumbe hapo ndo alikosea. Ma ball boy awaguzi alinuliwa juu juu hata kumaliza kuona game. Go changing room tupatane na yeye huko. Na bado mkaitafuta. Huko ndio mlitoa ngapi? Huko tuka huko tulipigwa 1. 1-0. So tukashuka. Tukakuja tukacheza nini? Tukakuja tukatoka sasa tukakuja hii Confederation. Confederation tukacheza na ya Guinea Bissau. Tuenda kabaka Guinea. Tukaenda Guinea. Tukashinda huko. Tuka advance. Tukakuja tukacheza na Super Sport. Nakumbuka Super Sport South Africa. South tukatoa Super Sport. Tukatoa Super Sport. Alafu hiyo next mzee tukademewa. Ndio jibu la Kenya saa hii. Itaki pressure. Vitu mingi ndio pia maofisi ni aje yeye mzee. Tulishinda kazi 27 million. Na hata hakuna kenye tulipatiwa hapo. Mlishinda 27 million. Yes, hiyo ikakuwa ni marais je nini. Ndio kutolewa na gani? Hii ya Rwanda, hii timu ya Rwanda itaka kwaje? APR. Si APR. Rayon Sports. Rayon Sports ni tutoaga hapa kasa. Tutoaga hapa kasa itupiga 2-1. Itupiga 2. Itupiga 1-1. Na huko kwa walikuwa wametupigaga. So tukatokaga tu hivyo. But Rayon Sports ndio wamesign Paul Were sahi. Yaani unasema mlipewa 27 million. Si tulishindaga hizi ilikuwa 27 million. Na hakuna kitu lera na home. Nini? Ni songo tu tupatia. Dobele songo tusaidiaga yo type.
Nakumbuka nilikujanga kuwapokea study so, nini airport ile songo kitoa milioni moja hapo hapo kwa ground songo tupatiaga hapo hapo nakumbuka mkifika tu kutoka nini songo tupatiaga do ehe na then alitufanyia unajua songo tisa na sadingana nakumbuka kwa tu hata hizo ma sports songo tupatiaga ehe then hizo nyingine hizo nyingine hiyo do hatuko hiyo hata one bob eh up to date mimi mpaka nilitoka Kagoro ehe ah ukwa ukwa nilitoka Kagoro nikafuja wapi nikaingia posta Posta nikapiga season moja ehe Niko na season 2. Mhm. So season 1 hiyo moja kuisha. Mhm. Kile kia pili ah kuna venye hatukuelewana mambo moja mbili. Mhm. Nikatoka nikaja sasa City Star. Okay. Ngoja wachia City Stars kwanza. Unguso hebu tuongelee kidogo national team kwa sababu wewe uko among wewe umecheza uko na caps more than 20, right? National team. Niko na ngapi? Mhm. 12 kwa sababu na tena umebeba CAF na national team CECAFA hiyo CECAFA so nakumbuka one thing nakumbuka kwa CECAFA nakumbuka penalty yako hebu niambie hiyo tournament ilikuwaje na ulifilaje kucheza na kwa national team yeah by the way ilikuwa fiti hiyo tournament hiyo CECAFA tulishinda tu yani juu ya ile morale Unaona ule coach. Ule coach mwana. Nasikia kuna rumors nisikia ni alikuwa more than a coach, he was more like a father. More like a father. Je. Na sidhani kama Kenya tungeweza pata coach kama huyo mzee. Polput. Huyo mzee bro safi mbaya. Yu Polput. Yeye bado anajua alikuwa anakumotivate kwanza. Before uingie hata game. Anawaita wote anamwambia ni aje ana hapo cheze ile peke yako. Kumbuka kama uko na family mtoi wako bibi yako mama yako cousin zako nini alafu sasa ndio unakuja unachezea nje ndio sio unakuja motivate sana akisha ku motivate mpaka yeye anaona rahisi tu ilikuwa rahisi mnashinda alikuwa anaenda to next time mpaka anatoa mpaka do yake ya mfuko alipe yani put alikuwa anatoa pesa yake own money anapea team nyinyi wote you game kama tukicheza ile tulicheza na Burundi wakina Fiston Kisumu Yeye tuambia kana aje. Nishindieni hii game. Niwapatie 500,000. Ni team. Nishindieni. Wewe ni kocha anawaambia hivyo. Nishindieni hii game, niwapatie 500. Aya. Si tunatoka tunakapiga. Akawapea 500,000. Akatupatia Musa akachukua na Tudo. Ulikuwa mimi Musa Tudo hapo zilikuwa. Tukachukua hivi. So na mkagawana tu hapo eh sina na ofisi wachezaji puta ameombea hii ni ya wachezaji peke yake lakini alianzilia na national team hiyo iko hiyo ni yake hiyo ni yake kutoka kwa mfuko wake ndio next game mshinde tukapiga hapo tukapiga hapo tukashinda tukapatana na gani ya kwanza tucheza na nini tulipiga Rwanda tulipiga Rwanda tukuja pili tukacheza na hiyo Nani tulifungua kwanza sisi tulifungua Kakamega tucheza Kakamega ya kwanza Bukungu tukashinda Rwanda tukaja tukacheza na Libya Libya tupia tukacheza nao maacha tukawapiga okay tukakuja sasa tukacheza na gani TZ tukapiga TZ ndio sasa tukaja tukapatana na team game ilikuwa moto ni hiyo finali finali ilikuwa moto tulifunga tukafunga tukajua ni tu Mko mna lead 2 nini? Tukalegeza. Ehe. Na nani wewe alianihitaji ule chele kwa sasa captain wa Simba ni Yanga. Nani? Alitoa tu. Tu Faisal. Ehe. Tupana na Zanzibar. Uchadi alikuwa fit hiyo timu yake ilikuwa fit. Mlipatana na au ndo mpatana nao finali? Ehe. Wakatutoa mbio likakuja ka 2-2. Ehe. Extra time wakatufunga. Ehe. Extra time walitufunga. Ikawa 2-3-1 3-2 15 ijaisha ikienda tukafunga 3-3 si hapo ndo matasi akatambia ni aje wasee jifungeni mimi nawahakikishia natoa pena tatu matasi aliwaambia hivyo kwa changing room so nini 15 imeisha mmeenda changing room mimi natoa tatu matasi akamwambia hivyo ni mfunge matasi ya kwanza matasi tutakutafuta tupige pia na wewe story ya kwanza matasi akatoa Atudo ndio alianza net. Tukafunga. Tukafungwa. Matasi akatoa. Ya pili net. Ya pili sisi tukauza.
Mkauza? Danko. Danko sasa yuko na maka huko. Huko Botswana huko. Danko akauza. Matazi. Toa. Akatoa. Ya tatu sasa sojua nini ndo nilitaka kupiga ya tatu. Wewe ndio kumpiga ya mwisho. Sasa ilibidi ni ilibidi. Hapo lazima utulie. Juu sasa mtu wangu ndo ana Yesmetu ni pressure juu. Ujue msemo mwenye ashafunga, ashapiga mbele yako ameuza, ujue pia pressure itakupiga. Ya kweli kweli. Kabidi nika hold kidogo. Wewe ndio ulipiga ya tatu. Nikapiga ya tatu. Net. Kwa uzi mbaya mapema. Matasi toa ya 4. Matasi alitoa 4. Matasi toa 3. Nilitoa tu hakikishia. Aliniambia atatoa 3 na akatoa hizo 3. Hizo 3 na hivyo ndiko. Tukachukua tukachukua sekafa. By the way ilikuwa motivation poor. But hapo tukamaliza poa tukarudi. Tukaenda kupatana na Ruto, president wetu. Huko kwake Karen, tuka have breakfast, tuka furahia na yeye. Then tukarudi akatupatia ile ile ahadi yenye alikuwa ametupatia. Milioni ilikuwa milioni ngapi alikuwa amemwambia? 3. Aliwaambia milioni 3 na aka make sure amewapa hizo milioni 3. Na baada na sisi tukagawa. Pale pale ile yetu ilikuwa ngoja kwanza, ngoja kidogo. Hii ya Ruto siende haraka. Hiyo time nakumbuka. Kulikuwa na story hivi, nataka uniambikani ukweli. Ilikuwa mmeambiwa, kulikuwa na rumors kwamba mmeambiwa na federation mchukue hiyo pesa yenye Ruto atawapea. Mkishachukua hiyo pesa yenye Ruto anawapea, muende mkitoka hapo mpatie federation ndio iwagawie. Kufika hapo ni ukweli? Ni ukweli mpaka hapo? Hiyo ni kweli. Alafu coach put ndia kawa insight akamwambia hapana, hii pesa msipe kwa federation, pesa yenu vice president amewapea nyinyi mgawane. Ilikuwa hivi unajua Puti yale alikuwa anakuambia kitu cha kwanza. Puti alikuwa anakumotivate, anamwambia niaje hiyo mashine ni yenu. So kama sisi tu hiyo do tulipotoka tu pale Karen, hiyo basi ikipita bypass, mimi Atudo Musa Oja si yowezi tudanganya na doo, nisina watu wabigi. Meipigei shuguli for long. Tuka agree ni aje si ni masini, wasia. Hii doo, hii doo ni aje, tunaipiga change quarter. Kwa wachezaji peke yake. Tuka pige sabu wapo mbio mbio. Before tufike utalii, kila mtu akona bunda yake kwa mfuko. Mshagawana. Ilileta pressure. Coach niliwambia mfanye hiyo kitu ama? Si coach hiyo vya si tukua tunasema ni aje. Juu, umejua hiyo do. Sisi tulisema unajua kuna hiyo do walisema naje ati kuna wasi. Kama hata ile $300,000. Pia ile kuna nyingine ilienda hivi. Oh, yenye mlipewa kama mlipewa national team Sekafa, Amkupewa yote. Si yote, ati kuna behind the curtain people wenye wanafanya kazi yenye tuwaoni. Wanaku. Sisi tukaona pia wao mmeleta potio ground. Hii pesa nyingine hata sisi si hata sisi ndio tuliwa. Wale mimi na Atudo ndio tulishi initiative hivyo. Tukasema hiyo do, tukagawana, tukaenda tukatulia. So, tukamaliza hiyo noma ikakuwa nika pressure. Oh, federation side kuna kuwara, ilikuwa nataka hiyo pesa muwape. Mbone hiyo do ingefika kwa federation, ndio tugawane, tuwatu wagawane wote. Ikakuwa tusha ure tusha gawa. Mcha gawana. So, tukafika pale utalii, tukatulia. Sasa puta, sasa wajia puta ilikuwa meona, hii, ya mesha achieve. Unajua hili achieve, end of the day. So, lakini akaona ni blanda, jimikita hiyo shuguri, kama ita. So hata ya kawambia ni aje, hata ye, hata akikuwa coach, hiyo time wa ya Afwa, ya hata change hata kikosi, ya hata aminia maloko luwake. Venye mulikuwa tu hivyo vya mwenda Sekafa. So hata kawambia ni aje, kwanza kawambia federation hapo. Next time, hapi jana wote waache bank account. Huki jana kuja national team next time, national team lazima ukuwe na do. That's why ndio maana. So puta na pia anambia federation kitu. Ukinunua kwa nini West African country wanatushinda? Ukitoa national team, mzee uko na do. Oh, ushawekewa do kwa account. Okay. So put akienda Burkina Faso, akichufika AFCON mpaka alifika ng'a finali. Finali, okay, wa kina Banse. Yeah, already. Anakwambia hataki ukuwe na stress ya do tena ukiwa camp. So ndio maana anakuwekewe do kwa account yako. Oh, uko settle umalize mambo yako, familia, kila kitu. Familia ikitaka kitu una si ati uombe ruhusa. So I think hapo ndio puta walianza kupata way na
una federation. Na federation juu unajua. Ni kama federation ni kuwa iko ready kuanza kupewa se kiti ya camp. Okay, okay. Unaona na yeye alikuwa anajua gani aje. Mchezaji ni Doa. Oh, hiyo ni kulingana na put. So akatwambia despite hivyo. Na expect ni wapate. Mkishari ligi. Muna. Na alikuwa unajua ni kocha alikuwa mfiti, alikuwa anakujaga kila game zetu. Oh, anaangalia mapleo. Yeye alikuwa anacheza aliwatumia national team. Kafa. Leo kama kuna game mbili, ataenda ataona watch. Watch aone mchezaji wake anaendelea aje. Oh, ana follow up. Ana follow up. So ilikuwa kapoa. Lakini sasa ikakuja bad luck. Ni kama vitu hazikuenda kapoa. Ndio vile tulikuwa tunaongea na yeye. Lakini pia kidogo tukio hapo kwa hiyo point, pia kuna story kwamba after nyi kugawana hiyo do. Kugawana bila kupia federation. I think ilifanya wengine wenyu amkuwaitwa mkawa blacklist kucheza national team. Lakini si lie. Si lie. Kwa hivyo ilikuwa hivyo lakini. Hizo ndio vitu hizo ndio vinyo sisi tuliona juu. By the time hakuna mtu kama Musa akuaitagwa tena hiyo wakati ilikawiaga. Atudo mimi wasi wale walikuwa hata wewe huko aitwa. Lakini hiyo ni kitu normal.